Yes bwana, karibu sana katika orodha ya wachezaji ambao wanapokea mshahara mrefu, mshahara mkubwa sana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wengi wameweza kushangaa kwa nini Young Africans anaongoza kuwalipa wachezaji mshahara mkubwa, na ndio orodha ambayo wachezaji Young Africans wameichukua karibia orodha yote kwa wachezaji ambao wanapokea mpunga mrefu, kwa wachezaji ambao wanapokea mshahara mrefu. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X, lakini pia TikTok kwa jina la Beatus Emmanuel_TZ. Hapo pote utapata update na habari ambazo zinazidi kutenda kujiri kwenye mitandao ya kijamii. Hapa naanza na orodha ya wachezaji ambao wanachukua mshahara mrefu. Tukianza na mchezaji wa 9 ambaye ni Prince Mpumelele Dube, mtoto wa mfalme kutoka Zimbabwe. Prince Mpumelele Dube ambaye yeye anachukua mshahara wa milioni 12 katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hii ni baada ya Young Africans kuvunja mkataba wake kwa zaidi ya milioni 300 na mkataba na mshahara kwa mwezi ambaye anapokea milioni 12. Huyu ni mchezaji ambaye anaanza katika orodha ya 9 ya wachezaji ambao wananawasa mshahara mrefu au mshahara mkubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Milioni 12 kila mwezi ambayo anaipokea mtoto wa mfalme Prince Mpumelele Dube, ambaye huyu ni mchezaji wa zamani wa Azam FC. Baada ya kutoka Azam FC akatua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Mpaka hivi sasa ana mabao 12 katika ligi kuu soka Tanzania bara. Na mchezaji wa 8 anaitwa Maxi Mpianzengeli Mbappe wa Kindu. Maxi Mpianzengeli ambaye alijiunga na kikosi cha wananchi Young Africans katika msimu wa 2023-2024, ambaye yeye hivi sasa anapokea mshahara wa milioni 13 kila mwezi, yani mshahara wa milioni 13 kila mwezi. Huyu ni mchezaji ambaye ananasa orodha ya wachezaji 9. Huyu ni mchezaji wa 8 ambaye anapokea mshahara mrefu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Na mchezaji mwingine unaweza kumuita nyanda wa magolikipa, nyanda wa mishale, mdaka mishale, unaweza kumuita Djigui Diarra, screen protector, mwamba kutoka Mali. Djigui Diarra ambaye alijiunga na kikosi cha wananchi Young Africans katika msimu wa 2021-2022. Djigui Diarra, screen protector, ambaye ananasa au anachukua mshahara wa milioni 14 kila mwezi. Ifikapo kila mwezi mchezaji huyu anapokea mshahara wa milioni 14. Hii ni baada ya kuongeza mkataba wa miaka 2 wa kuendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Young Africans, ambapo aliongeza mkataba baada ya msimu jana kumalizika 2023-2024 kumalizika, akaongeza mkataba wa miaka 2 na kupandishiwa mshahara wake na kupewa mshahara wa milioni 14 kila mwezi. Huyu ndiye ambaye anachukua orodha ya wachezaji 9, ambaye anachukua nafasi ya 7 kwa wachezaji ambao wanalipwa mshahara mrefu, mshahara mkubwa kweli katika ligi kuu soka Tanzania bara. Djigui Diarra, screen protector, lakini pia amekuwa na kiwango kizuri, kiwango bora kweli. Hii inamfanya Young Africans kumwamini na kumpa mshahara mrefu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Na mchezaji mwingine anaitwa huyu hapa ambaye unaweza kumuita Zidane Pacome Zouzoua, mwamba kutoka Ivory Coast. Huyu anachukua nafasi ya 6 kwa wachezaji ambao wanapokea mshahara mrefu sana katika ligi kuu soka Tanzania bara. Milioni 15 kila mwezi ambazo anazipokea Pacome Zouzoua, milioni 15. Na nikwambie tu kwamba mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Kama akiongeza mkataba, basi inakadiriwa kwamba anaweza akapokea mshahara zaidi ya milioni 30 na kuchukua nafasi kama ya 2 au ya 3 katika ligi kuu soka Tanzania bara. Pacome Zouzoua ambaye ananasa milioni 15 kila mwezi. Na kama mkataba wake ukimalizika kama nilivyokuambia, basi anaweza akaongeza mkataba na akapewa zaidi ya mshahara wa milioni 30 au milioni 28. Na mchezaji mwingine, huu sio mwingine, ni Kibu Denis Prosper. Kibu Denis ambaye anachukua mshahara wa milioni 19. Hii ni baada ya kuongeza mkataba mpya katika kikosi cha Mnyama Simba Sport Club. Baada ya msimu jana kumalizika, ikawa kuna tetesi au kuna uvumi unasema kwamba Kibu Denis anahitajika na Young Africans, anataka kutoa Young Africans. Simba ikaamua sasa kumuongezea mkataba katika kikosi chao na kunasa
milioni 19. Awali alikuwa anachukua mshahara wa milioni 12, hivi sasa ni milioni 19. Huyu ndiye mchezaji wa Simba pekee ambaye ameweza kuingia kwenye orodha ya wachezaji ambao wanachukua mshahara mrefu, mshahara mkubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ananasa orodha ya wachezaji, ananasa nafasi ya 4 katika orodha ya wachezaji ambao wanachukua mshahara mrefu. Na mchezaji mwingine unaweza kumuita Faisal Salum Fetoto Abdalla, kutoka milioni 4 ambazo alikuwa anazipokea katika kikosi cha wananchi Young Africans na kutua katika kikosi cha Azam FC na kuchukua mshahara wa milioni 23. Faisal ndiye mchezaji pekee wa Kitanzania ambaye anapokea mshahara mkubwa katika kikuu soka Tanzania bara. Huyu ndiye ambaye anachukua orodha ya wachezaji namba 1 kwa wachezaji wa kizawa, wachezaji wa Kitanzania kwa kupokea mshahara mkubwa, kwa kupokea mshahara mrefu, milioni 23 ambazo anazipokea. Na kuna uvumi ambao unasemekana kwamba Faisal Salum Fetoto Abdalla anataka au anahitajika na kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia na Azam FC nao wanapambana kumuongezea mkataba, na kama Azam FC wakitamongezea mkataba au atatua katika kikosi cha wananchi Young Africans, inatajwa kwamba atapokea mshahara wa milioni 34 au mshahara wa milioni 30, na hii itamfanya kuendelea profile yake kuwa kubwa kwa wachezaji wazao kupokea mshahara mkubwa. Na huyu anaitwa Ali Ahmada. Huyu ni nyanda wa goalkeeper katika kikosi cha Azam FC, na hivi sasa haonekani kwa sababu ya majeraha ambayo yanamwandama, na ndiye mchezaji ambaye anapokea mshahara mkubwa katika kikosi cha Azam FC. Ali Ahmada kwa mshahara wa milioni 25 kila mwezi. Mbonge la goalkeeper, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri, kiwango bora alipojiunga na kikosi cha Azam FC. Hivi sasa majeraha yamemwandama na kumfanya apotee kabisa. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anapokea mshahara mkubwa ni mwamba huyu hapa, mwamba wa Lusaka Chama Clatous. Mwamba Lusaka ambaye anapokea mshahara wa milioni 28 katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Chama Clatous, mwamba Lusaka ambaye anachukua orodha ya pili, yani orodha ya wachezaji ambao wanachukua mshahara mkubwa katika kikuu soka Tanzania bara. Namba 2 kwa kulipwa mshahara mkubwa kweli katika kikosi cha katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia anachukua orodha na wachezaji namba 2 kwa kuchukua mshahara mkubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mambo ambayo alikuwa anakipiga katika kikosi cha mnyama Simba, na akatoka katika kikosi cha mnyama Simba mwishoni mwa msimu wa 2023-24 na kutoa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, MVP wa 2021-2022. Lakini pia mchezaji mwingine ni huyu hapa, Stefan Aziz Ki, the mwamba wa Ouagadougou. Stefan Aziz Ki ndiye mchezaji namba 1 katika ligi kuu soka Tanzania bara kupokea mshahara mkubwa, kupokea mshahara mrefu. Milioni 30 sio za kitoto, milioni 30 sio za kawaida. Huyu ndiye ambaye anachukua orodha ya wachezaji namba 1 kwa kuchukua mshahara mrefu, mshahara mkubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Stefan Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou ambaye amekuwa na kiwango bora, na huyu ndiye mchezaji mfungaji bora au top scorer wa NBC Premier League msimu wa 2023-2024, mabao 21 akipachika kambani. Lakini kuna uvumi mkubwa ambao unapita kwamba Stefan Aziz Ki katika baada ya msimu huu kumalizika hatakuwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Africans, bali amepata mpunga zaidi na zaidi katika nyanda za kaskazini mwa Afrika. Yani inatajwa kwamba Raja Casablanca, Wydad Casablanca tayari washaweka kibunda kizito, lakini pia Farabati kutoka nchini Morocco nayo pia imeweka kibunda kizito kweli kuhakikisha wananasa saini ya mambo huyo Stefan Aziz Ki. Hii ndio orodha ya wachezaji ambao wanapokea mshahara mrefu, lakini pia usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment katika video hii ili uweze kuwa kwanza kupata update na ambazo zinazidi kujina kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Bet TV, nikutakie siku njema. Bye bye.